Aya bwana, wanaume kadhaa walikuwa kwenye semina bwana kanisani. Umesikia bwana kada? Eh, wakipewa mafunzo ya namna ya kuishi vizuri katika ndoa. Mchungaji akawauliza wangapi wanakumbuka mara ya mwisho walipowaambia wake zao kuwa wanawapenda? Unaona bwana? Wengine wakasema ni siku hiyo hiyo. Wengine wakasema mwezi, wengine hawakumbuki mara ya mwisho kutamka kitu kama hicho. Mchungaji akawaambia kila mtu amtumie mke wake ujumbe rahisi tu. Unaona? Ujumbe rahisi tu. Ujumbe huu uliandikwa nakupenda mke wangu. Basi baada ya hapo waliambiwa, mchungaji akawaambia wabadilishane simu na kila mtu asome majibu ya simu yaliyorudishwa kutoka kwa mke wengine. Kutoka kwa mke. Hapo chini ni baadhi ya majibu yaliyopokelewa. Baraa sasa lilipoanzia hapo. Simu ya kwanza ikaandika, mume wangu umeshamtia mimba msichana mwingine huko. Ndio maana unaniandikia hiyo message na kupenda. Huyu mwingine wa pili akasema labda miaka hiyo sio leo. Hiyo simu ya pili. Simu ya tatu ikaandika majibu haya, akasema sina hela, ulizochukua zinatosha. Mke huyo kaandika hivyo. Simu ya nne iliandika ujumbe ufuatao, sasa umefanya nini tena? Nimechoka kukuwekea dhamana. Simu ya tano ikaandika sijakuelewa, unasemaje? Simu ya sita ikaandika ikarudisha ujumbe kwamba wimbo mpya huo au? Simu ya saba ikasema siamini, lazima naota tu. Na simu ya nane iliandika kwamba usiponiambia ujumbe huu ulikuwa unaupeleka wapi, usirudi leo nyumbani. Simu ya tisa iliandika, mume wangu mara ngapi nakwambia uache pombe? Simu ya kumi ili...